Okiota Maguca, hola Okiota Maguca. Baba, todo que le maca un día para que le nace a Henrique. Sai, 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 ai, da vai, vai, vai. Nafikiria vile nimesema sisi wase the council of elders hatujakaa chini tukafikiria ni nani sio mkenya sisi tunataka kusema kila mkenya ako na right ya kuongoza inchi bora tufikirie tukio wa kenya wote ni nani atakuongoza habari ya maagano hiyo ni wanasiasa sio wase utikwenda hadu tukuirana ati rocio kana tuiragia kenya ni ngania ithu turauga mutongori urendwo ni a kenya othe ni uri gutuhutira wira na ithu turauga undu umwe na nginya ria twa tondu turagiwa siasa ici igiuka tutikwenda kureherwo siasa cia kuhurithania kenya tukwenda guikarania na nduriri ciothe alafu tunyitane tuuria tiri nuyu ugututongoria ta kenya na kwa hivyo wale watu ambao wameanza siasa mingi nimeona wengine wanasema pia tuanze hata kufanya elections za chama ya Jubilee. Hiyo yote mimi naona ya kwamba itakuja kuleta mgawanyiko mwingi katika nchi yetu. Itakuja kuleta siasa mingi sana. Itaongeza hali joto katika hali ya siasa ya Wakenya. Na hatuko tayari kwa hayo. Kama Wakenya tunafaa kuzingatia amani na tuweze kupeleka mambo ya siasa chini ndio tuweze kuendelea mbele kama Wakenya. Osho niguo oduro rede kana. Na nige no nyede kuga maudoma siasa mbele ya 2022. Tutigane na mo. Maudomasho ya dumarauga twabiriria ithurano nginyagia ithurano cia Jubilee maudomasho mothe ni megutugayania ni mekugayania kiama riri tio hinda ria kwabiriria kwabatiria temperatures kana urugare wa gisiasa thini wa bururi riri ni hinda ria kurutira andu wira maudomasho ma 2022 ni tutigane na mohinda riri tatongoria na gikuyu gitu eke itugie no horo wa kumenyerera miari wiria turaria tumenyerere imenyaga tuninira indo citu na ciana citu lisila mtu mmoja ni la wa Kenya milioni 40. Tukumbuke kwamba inatufaa tuzingatie matakwa yetu ndio ni mazuri lakini isiwe ni matakwa yetu wakati tunaharibu taifa.